wananchi hawa wakulima wa Bungoma wanajua kahawa ile ambayo inapandwa Kiambu, kahawa ile ambayo inapandwa Meru na sehemu yote ya Kenya ndio ile kahawa wakulima hawa wa Bungoma pia wanapanda hapa Bungoma. Lakini ukiangalia kwa utajiri, mkulima ya kahawa ya Kiambu ya Meru ni tajiri kuliko mkulima ya kahawa ya Bungoma. Wewe wakiwa kama pia usikikuja hapa, utatuelezea ni kwa nini mkulima ya huko ni mtajiri na ya Bungoma sio tajiri. Ndio pia hiyo akili tuweka hapa Bungoma, wakulima wa kahawa ya Bungoma wapata pesa kwa mfuko yao kusonga mbele. Wakulima hawa walikuwa wananyanyaswa na wakora ambao wanaitwa mabrokers. Wana ambao wanachukua kahawa ya mkulima wa kawaida huyu. Alafu hao wenyewe ndio wanakaa ndio wenye kupanda hiyo kahawa. Pesa ambayo wanapata kwa mfuko ni nyingi zaidi kuliko ile ambayo mkulima ambaye anapanda ile kahawa ako nayo kwa mfuko. Ndio tunataka wewe bwana PS ukiondoka hapa Bungoma pia uondoke na wale mabroka ambao walikuwa wakifilisi mkulima wa kahawa hapa Bungoma. Hii pesa ambayo imekuja hii ya sheriff and hii bwana PS kwa dictated na the number of acreage ambayo mkulima hako naye, sababu kuna wakulima wengine hako na eka mbili, lakini kwa sababu ya soko ilikuwa inakosekana amekosa kuchunga hiyo kahawa. Sasa hii pesa ambayo imekuja ni kumsaidia ule mkulima afufue ile zao ya ile kilimo. Sasa ukiangalia kwa the kgs ya kahawa ambayo wanapeleka kwa factory, we may miss the point. Uangalie mkulima ako na miche, ako na stem ngapi, so that the amount of money farmers will get should be determined by the acreage of coffee mkulima huyu amepanda.